Karibu tena kwa kipindi, na kipindi kinaendelea. Mwenye penda kujiburura kana kama mzee Kobe. Nilikuwa nimeenda kutoa pesa lakini wakunitumia za kutoa. Uwa msabasi. Wasione tuna furaha. Tumegadhabika sana kwa hao maneno ya Nkaiseri. Manake yuwasema Joha wetu ana magunzi. Oh, hayo magani. Kuteleza kwa ulimi, si kung'oka kwa meno. Msemo. Oh, msemo wa kwangu kule pwani. Mkana advertisement, tutataka kucheza chakacha. Hao wetu hawana hayo magani, hiyo yanaitwa magani. Sisi ambacho tumbakisha, tumbakisha nini? Ninja. Ninja mwenyewe ndio huyu hapa. Hebu wapashe hawa watu. Wape mwanangu wapi? Mimi kama Aisha. Yaani Aisha. Ninamunga mwenzangu mkono kwamba tumegada kabisa. Huyu Nkaiseri asema sijui Joha arudishe silaha. Joha mwenyewe si mtukutu, ampigi mtu tu amchapa mwenyewe. By the way. Ah, no? Kwa nini utoka bara? Kwa nini shangwe? Atokea pale Malindi hali ya Mranga kwa bampia pili. Mzee! Wenzangu, acha niulize. Sisi wanamwambia Joha kuwa arudishe nini? Atikeni. Ni guni. Huyu yuaitwa nani huyu? Nkaiseri. Nkaiseri. Sasa Joho wetu atarudishaje? Guni ilhali hanazo. Joha! Guni tunazo hatuna! Hatuna! Guni tunazo hatuna! Hebu niwaulize! Uliza! Ninazo sina? Ninazo! Nyele zangu hapa. Joha wetu! Joha wetu mpole! Hana maneno na mtu! Wamnyanganya silaha mfanye nini? Nkaiseri mwenyewe! Tuta mpole! Mkana advertisement, tutataka kucheza chakacha sisi. Paka mapepe huyo, paka mapepe huyo, paka mapepe huyo. Mkoko cheni, taneto vye hii. Kumbe mwajifanya wapani, kumbe mmetoka Mranga nyi wate. Hey, Kidhimani. Yes. Unajua kama ni Kidhimani, unajua right now. Ah, ndio hapa, eh? Hapa. Oh, yes. Tupitie huku. Eh, habari ya wazee? Yes, habari zenu? Mzuri sana. Yes. Eh, what am I saying? Governor amefika. Habari zenu? Mzuri. Unajua sasa tumefika na tumesema wakati wa 2017 imefika. Eh, na mimi kama Governor Dr. Mutush nimesema ya kwamba lazima niangalie maslahi ya watu wangu ama vipi? Si ndio? Yes, na vile nimesema unajua ndio sijafanya kazi ya maana sana. Unajua? Ndio nimekuwa na shida na deputy governor kidogo, barabara sijatengeneza, lakini wote my saying, ninasema nini? Ninasema ya kwamba ile wakati ya kwanza ilikuwa ni wakati wa nini? Wa theory. Sasa come next time, sasa nitakuwa ninafanya practical. Eh? Na unajua hiyo ndio vile kazi inafanywa au ama vipi wazee, si ndio? Hii hata nyumbani upika au kujaji tu unapika nyama mara moja. Eh? Unaanza na sukuma alafu baadaye unatengeneza nini? Mboshe kidogo alafu baadaye unatengeneza nyama, si ndio? Yes, sasa kwa hiyo maneno kuna shika hii. Eh? Unajua ni vizuri ni vizuri kunywa juice. Kunywa juice ya mimi. Wewe wapatie nyingine eh? Yes. Eh, wakiulizwa sema ni governor, sawa? Yes, asante mkae vizuri eh? Asante, 2020, wapi kwengine? Naomba kura. Lakini 2017 bando. Wamonyo hapa. Wamonyo? Oh, habari zenu? Ni mimi hapa daktari. Your Excellency, Governor,
ama ukipenda the one and only. Yes. Muko area kama bacteria za malaria kutoka Bulgaria. Habari zenu lakini? Muko salama? Salama. Mambo ya kura mmechukua kura? Kura tutachukua. Kura mlishachukua. What am I saying? Ninasema nini? Unaona hii sehemu yenu ni nzuri sana. Ni nzuri sana lakini mimi nasema mkini elect mara ya pili najua sasa hivi sijawasaidia sana. Najua sijawasaidia sana lakini come next time. Mkini elect next term. Unajua sasa kama mnaona kama hii mmechonga hii vizuri. Hii nani amechonga? Hii ni mzuri sana. Hii vile imechongwa kuna unaona mali kama pale wa Muyu. Tutatengeneza, tutengeneze kampuni ambayo mtakuwa mnatengeneza hizi. Kwa hivyo hii yenu mfunge. Hii yenu mfunge, alafu mtatengeneza come next time. Sasa wewe ukisema hizi maneno zote wasema msema kesho bwongo. Ile ya jana mlituambia hivyo. Hapana, hiyo hapana, ngoja kase wewe, hebu fanye hivi. Kwa hiyo maneno cheza chini ya maji, sawa? Cheza chini ya maji, chena cheza chini ya wetete, sawa? Wewe kuwa kampeni wangu, mimi yote itakuwa sambamba, itakuwa mbele. Kibonga hivyo. Hii, unajua sasa yote itakuwa sawa. Kwa hivyo, msijali. Mambo ya IMAX. IMAX nitawatengenezea, hapa tachukua kama ki-Great Wall kimoja hivi. Tachukua ki-Great Wall, na yote itakuwa sawa. Kwa hivyo, what am I saying? Ninasema nini? Sijui. Lakini yote, yote tisa, kumi, ni we mwenyewe. Kura ni kwangu, sawa? Yes, asante. Mesema mkoheria? Asante. Story ya IMAX eka chini ya maji, eka chini ya maji. Unajua, unajua sasa hivi unajua kama sasa hivi naona mrembo anachekesha ni kama meno zimejipanga kama soda ya kreti. Shika hii. Enda katengeneze vizuri. Kwa kampeni mkuje mtakuwa mnashikilia zile mavitamba zangu zile, mtakuwa mnafanya hivi. What am I saying? Hiyo itakuwa sawa, si ndio? Yes. Any more questions? Asante. Umesema wapi kwingine ni wapi? Ya mapolisho na kuna ufala sana. Sasa IMAX natoshea hapa. Badala atengeneze kahao pale. Unaona sasa vile nakwambia? Lazima tukue aggressive. Unaona kama hao vijamaa nduthi? Unaona kama jamaa nduthi? Habari zenu wote? Mzuri. Mzuri sana. Na mimi nawaambia wasi hata? Nesabio? Yes. Habari yako kase? Sasa mimi ninataka hivi. Nataka come next time. Najua this time round, najua mko na shida nyingi sana, si ndio? What am I saying? Ninasema nini? Si mko na shida? Yes, na mimi kama governor wenyu nimesema kwamba nitawasaidia zaidi. Naona kama wewe mkono zako ni ngumu sana. Ukishika bibi hivi, bibi anasema acha kunikanyaga. Hiyo ndio vitu ambavyo tunataka kusaidia kama governor. Na mkinipatia kura kwa mara ya pili, nitawanunulia gloves. Unaona mkono yako vile ni ngumu. Hii mkono mimi nakwambia ukichapa mtu kofi, mtu anasema umempiga na panga. Kwa hivyo shika hii, mkunywe chai na mjue next time nina nini? Tutafanya mambo sawa. Kura kwa nani? Mtu wa dushnyao. Sawa? Sawa. Umesema wapi kwingine? Umesema ni kule. Yes. Umesema wapi? Masi. Habari zenu. Mimi nimekuja hapa na nimesema kwamba naona mmeumia sana. Sijawasaidia lakini sasa nakuja kuwasaidia. Nataka kwanza mkinipatia kura kwa mara ya pili. Nitatengeneza, nitaleta miti ambayo itakuwa inamea na siku mbili. Siku mbili. Asante sana. Semeni governor juu. Governor juu. Sema kabaluku. Kabaluku. Yes, madishnyao. Yes, asante sana. Kwa hiyo maneno, shikeni mtengeneze vizuri. Kwa lakini jina ambayo itakuwa kwa mdomo ni nini? Daktari, si ndio? Daktari, si ndio? Sema daktari. Daktari. Sema daktari Alfi. Alfi. Asante sana. Yes. Ate nini? Cheki sikiza. Anaweza kuja sema ate mimi ate namfanyia hii namfanyia hivi tena. Sikia hizo miti za siku mbili. Tena ulisikia wapi wewe? Unasema nini? Wewe unaweza teda. Bila nimemuona. Nini? Haya.